watu wengi jamii ya watu wa pwani wanasema bahari haikauki, lakini mimi ninakataa. Bahari inakauka. We're going through a point of no return at 1.5 degrees of warming now. So we're really punching big holes in the matrix of coral reefs. Wavuvi wana mapato kidogo lakini sio sana kwa sababu hali ya baharini kwenda kupata samaki inawezekana apate au asipate. But if we make the right decisions, all is not lost. Looking at the Northern Mozambique Channel, we realize this is really the kernel, this is the center. The connectedness between reefs is the highest in the western part of the Indian Ocean. The countries, Tanzania, Mozambique, Madagascar, and the Comoros, come together collectively to make sure that marine resources are well protected, managed, and where they have degradation, they are being restored. Just like on land, there's ripple effects to everything. I mean, you know, the ocean has waves. What needs to be done to protect that area, and why is it beneficial? Pesa nilopata kwenye mwani, nimejengea nyumba, sasa hivi naishi na familia yangu. Na nimeonea sana. Mimi sijawahi kuchoka kazi yangu kabisa. Siwezi kuchoka kwa sababu nikichoka kasa watapotea.